Kumekuwa na hali ya vuta nikuvute katika bunge la kaunti ya Nakuru mapema hii leo pale kamati ya afya ilipowazuia wanahabari kuhudhuria kikao cha kuwahoji baadhi ya maafisa wa afya kuhusiana na ufujaji wa shilingi milioni 6. Fedha hizo zinadaiwa kutolewa na serikali kuu kwa lengo la kuimarisha hospitali kuu ya kaunti mjini Nakuru. Kamche Menza anaarifu. Ni katika lango hili ambapo wanahabari walifungiwa nje ili wasifuatilie kikao hicho cha kamati ya afya. Kamati hiyo ilikuwa imewaita maafisa wakuu wa afya wakiongozwa na afisa mkuu Dr. Samuel Maura kuangazia madai ya utumiaji visivyo wa shilingi milioni 624 zilizotolewa mwaka jana. Let's first of all get to the rules of the assembly are very clear about members of the press. Hata hivyo, baada ya muda, karani wa bunge hilo Joseph Malinda aliingilia kati na wanahabari wakaruhusiwa kuingia. Hata hivyo, walifurushwa tena na wawakilishi wa wadi kwa madai kwamba watatoa habari za kupotosha kwa kuwa maswala yaliyokuwa kijadiliwa yalikuwa nyeti. So their presence kind of makes us also become aware of what you're going to ask, because the next thing you know, they know how to write things the other way. To protect the integrity of the people we are talking to, so that we can get all the information that we need. We don't need the press. Baadhi ya wawakilishi walijaribu kuwatetea wanahabari. But according to the standing order, they have a right to be here. Yes. You cannot stop. Even any member of this county can come and listen to this discussion. Madai ya ufujaji wa fedha yalitolewa na baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nakuru wakidai kuwa takriban shilingi milioni 500 hazijulikani jinsi zilivyotumika. Kamche Menza, KTN, Nakuru.